Bye bye.
Zagada. Wondering where she go. She go go like Zagada. Wondering where she go. Zagada. Ngori security hapa aichaba tight. Vatu wako jena bachi iva. Huko iti ya suzo pambana nao hapa nunu. Pendule ya vewe ni chini mbuzisa. Aridhibi. Aridhibi suwe mbori. Asusenda ni vizara suwani hapa. Vivani kuto da pendule ya chumo na chingu. Chumo ni kwa mbano oki hapa nunu. Na yewa shifti. Na yewa kutusa rundi kini ya genza. Wano kanya kuhuisa hii business. Ata waisa hawa ne. Na vewe no uwa. Vivani yoto kuhuisa no. Taka nyani. Lela. Sesi. Blanche. Kutu nisana. Natty gangster, Russian mob. Danny on the track, boys. PSRIA Citisa. PSRIA Citisa. Russian mob, yes, it is.
Oh, God.